Uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee umewaacha wengi kwa mshangao, kwani idadi kubwa ya viongozi mbalimbali wakiwemo magavana na wabunge wamepoteza tiketi za kutetea nyadhifa zao kwa muhula wa pili. Huyu hapa Kabira Daisy na matokeo ya teuzi hizi katika kaunti za Nyeri, Kajiado na Embu. Matokeo ya uchaguzi wa mchujo yanasheheni wanasiasa chipukizi katika kaunti ya Nyeri, huku wabunge wote wane wakipoteza nafasi zao. I would like to thank the people of Mathira for the overwhelming support they have accorded to me and for agreeing that this was a vote about work and development. First of all, I want to say thanks to God because I said in my campaigns that any victory will be victory for Tetu people, and I say that it will be by the grace of God and it will be a victory that comes from God. Esther Murugi aliye mbunge wa Nyeri mjini, mbunge wa Mathira Peter Wero, Kabando wa Kabando aliye mbunge wa Mukurweini, Mary Wamboi aliye mbunge wa Othaya, wote walipoteza nafasi zao za kuania viti vya ubunge na chama cha Jubilee. Na katika kaunti ya Kajiado aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Olelenku ameibuka mshindi na mwaniaji kiti cha ugavana kwa tiketi ya Jubilee. Joseph Olelenku, 88 stars. Katika wadhifa wa seneta Philip Mpanye amemshinda seneta wa sasa Peter Mositet. Na katika kaunti ya Embu, gavana wa sasa Martin Wambora aliweza kuhifadhi nafasi yake na kuibuka mshindi na kumshinda mwenzake mbunge wa Ronyenje Cecily Mbarire. Njeru Ndwiga ametoa nafasi ya uaniaji wadhifa wa seneta na kumshinda Joyfrey Ruko Kiringi. Katika nyadhifa za wakilishi wa wadi, wawakilishi wote wa wadi za maeneo ya Lari, Limuru, Naivasha, Githunguri, Juja, Gatundu Kusini, Kabete na Nyeri wameshindwa, huku katika kaunti ya Kiambu wawakilishi watatu pekee wakitetea nafasi zao kati ya 60 waliokuwa wamechaguliwa katika uchaguzi wa mwaka 2013. Nikiripotia jamvi la MBCI, langu jina ni Kabira Daisy.